Si hata mimi wa hiyo miaka ilisemekana ni 19 what? Mr. Charles, nyamaza tuongee. Sawa. Wewe ni Gen X. Wapi millennials? Who are millennials in this house? Millennials ni wale wa 19? Yeah? Oh, Pastor Frank ni millennial? Hey. Oh, Master. Oh, hawa ni millennials. Akina Judges na akina Sir James. Hao ni millennials. Sasa ni sisi tunasema majenzi. Hallelujah. And we are also praying for our children. Ya kwamba Mungu atawasaidia. Praise the name of the Lord. Yeah. Unajua watoto wetu waliona wazazi mmenyamaza. Na mambo hayaendi vizuri. Na sifikiria hao watoto hawajui vile wanafanya. Gen Z wanajua ni nini wanafanya. Wao ndio hawaendi shule sasa. Kwa maana mzazi ameshindwa kulipa shule. Waiver za university ziliondolewa na wengi wao wako university. Saa hizi mzazi anashindwa kulipa si kanisa tunalipia watoto university. Na inakuwa ngumu hata kwetu kwa sababu sasa hakuna help hata wenye wamepita. So you think they are not up to something when they are at home. Hao ndio wanaona hao wazazi wakilala njano wakishindwa kufanya shopping. Hao ndio wanazimiwa stima sababu bill ziko juu. What they were doing, it was right to protect their right. Na wabunge wasikue na wasiwasi. Hao vijana waliingia bunge kuwaonyesha hilo bunge ni lao. Yes. Hao watoto waliingia bunge kuonyesha wabunge hilo bunge ni lao. And bet this. Next election, Gen Z wataweka watu wao huko. Wataweka watu wao. Hilo bunge ni lao. Waliingia bunge kuonyesha ni lao. Ni polisi tu mmeweka hapo kugard vitu zisibiwe. Lakini bunge lilionyeshwa ni lakina wananchi. And now that is what the constitution says. Chapter 1. That the sovereign power of Kenya is the hands of these people. Kwa hivyo ni ningeambia kama bishop, unajua mimi sipendai kudanganyana, mimi ni mtu truth. Si mimi ndio nawapea unga hapa. Na mimi ndio najua mahali laini siku hizi inafika na mahali kitambo ilikuwa. Huo nini ijue tikwega. Nikiogaya na kakanyamukali akani ndirona na ndo haya. Huo nini ya tugatiri tugatuthi. Unajua wachungaji, tunasemanga tusikizwe wanajifanya hawasikii. Na ni sisi tuko na nyinyi. Leo ni marituthi kagiriria. Na merile kama ema ine tikwega. Makiweo neburi rari yake. Igwa. Sasa wamejionea wenyewe kwa wenyewe sio? Sio kuzuri. As we pray for this nation, we also ask for people of this nation to be listened to. Wao ndio huamka saa 10 hawa. And you never voted for your fathers. You voted for other people to go and represent you. So when the representation is not felt, things will not go well. But when you listen to them, and we thank God for the president, kuangusha hiyo bill. Na izifanywe amendments, iishe hivyo, ianguke iishe hivyo. Si ni ukweli? Tuanze mambo mengine. Tupewe fertilizer tulime, uchumi utainuka. Tupewe mashamba ambayo hayana watu wa kulima, tutailima, uchumi utainuka. Duki kama ngobe, wona tiraruta hili yogire furaithi. Are we together? And as the bishop of this generation, please, our leaders, ninaona akina washera hapa, learn to listen to your voters. Wasikilize. Na ikienyu nimekulia muzi ye 2027. Yeah. Takiabu enodi kuwa natahemodo gaso kakiabu. Eh? Na maga komodhikereria niene dearagia. Na githi matigoka 2027. Na jugete ona nekwerete ndungu wona guoka mubuge ndiko ujie guku. Nilikuwa nimeambia ndungu gwetera irio guo tondu mataimaka kanitha moke methererie guku. Guku matigoka.
na nie ndihegwo bia ni ateti nie ni thukumaga gugete matikwaria ndiku to ni nyona mwezi mu akororia etuaga murata wakwa ewaga gwetereire atonye guku dagiahujia digiahujia eguku nigetha merute guthikagiriria andu ariku. I am also a leader. Nikio de na bete no ne akwa de bishop. Ite tiguo. Igaga kumuthikiria na tokoro na kanitha. The same applies. Tugiaga kumuthikiria tutigikoro na bururi. We have to listen to. Agikoro to athikiriria buge de giatonyiru. Agikoro ni twathikiriria andu matingiathukirie kindu. Ni twambage iguthikiriria mbere. Handu hatukainaga ta muigai wa Njoroge. Korwo kumenya watongoria korigo. Nitothikagiririe mbere ona mecie no etana thuka mamaji akwaria muthikiririe mbere ona ciana ciaku cianjia kwa itiraho na thikiriria mbere tondu ciaga kuona ikuria ciaku mutheni angihuta etha agitonga kinorua gathinja. Are we together? Lakini tuzidi kuombea inchi na tuseme when people are addressing their government sio kusema wameikosea heshima. Dirikari ya ririo netige kuga ni agirwo ki giteyo andu kwaria ni kuga uria maraigwa thinie. Wow githiona nyu mutijiraga tuthiu na tugathina nikio tuna kanitha muthaka ona atongoria turi atongoria otao no uria ithue turi akwamurwo one aguthurwo neo difference na ithue tu hinya munene muno ndugatuhuthie ithue tu hinya munene muno ithue turi akwamurwo nie gutire mundu kandokera 2027 aje rata dogo soka gete ine kia bishop no magazoka ha leke matoreke mono ne kuhuna ne magatukora ha na nie ne gera andu aya mubunge uti mwega na nie ne gera andu aya mundu uyu ti mwega tondi kahe ni andu akwa ringi ni etiguo na wale wachungaji mnaanza kuingia nyumba za wanasiasa wacheni tuliona wengine wameenda kuongea na wanasiasa wacheni for now. Hawa watu wasikizwe kwanza ndio mnaongoza. Atukate elimu ethithia iko muno. Moko hazirika na meko ihura guku. Muga ni ndira mutu nyazirika na ni ndira igwa ndira ugwa ria manada gwika atha. Arerio na hare hati kuingira muteti not anytime soon. Hare hati kuingira. Ginya mabe mathonde kere andu aya ki. Maudu mao. Are we together? Namasio nematemo ma mohoro. Tunataka tuombee watoto wetu msijali mtasoma semeni amen. Semeni tutasoma. Sema uchumi utakuwa mzuri kwetu. Tutafika mahali tunataka kufika. Inua mkono useme I name it. I claim it and I take it. Haya shikaneni mikono tuombe watoto. Amen. Wazazi nataka muelekeze mikono hapa. Watoto wetu tunapowaombea. As I speak a spiritual blessing, speak a blood blessing. The power of covenant is always in the blood. And you are the one who carries their blood. I possess a spiritual blessing, but as a parent, you carry a covenant by blood to these children. So as I speak a spiritual blessing,